Ayo, ini
needs to take a leap. Want to see you smiling, girl, can't you see? Baby, you made the turn, mama. Baby, how you look, mama, mama. Maratisha na badali, maratisha na badali. Reaching in your room, you're gonna have a badali. Amen. This is your Luriani. Amen. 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 Yangarage ore lesiwa sababu sherehe hii nengia masenyati ni ndoa takatifu na ngo yangolonge chipai hivyo ni siku ya furaha kijanga yana shene na baya yoga ngolongo na barikini tunamshukuru Mungu ambaye ametufikisha tarehe hizi ni baya yoga na biot akatufikisha tukiwa wazima ndoa mambo mengine ili tufike siku hii haya marishara aishanga nyere loya nyete nachukua fursa hii kuwa wapea heshima walio na heshima ormara lai langoi kijana wangu langoi wendidai violent moja na violent tenepo lai na shakino lenye na wasimamizi ormara ilentito a familia ya msichana ormara ilor murani a familia ya kijana ondai itake nini poki na nyinyi wote washuhuda Lodi atuole goti ba meningi royo waliomo ndani na walioko nje ajogindai karibuni awaambia karibuni ndio ningidie waini shakino sikieni huru mali mulipo ndige mresa katukulu haitaji tukimbie na wakati kijodoo kidebaya na baye tendege nyabegi bu amashori dia itigira
Tulikuwa tunafikiria hii jambo tutamalizia asubuhi. Na idola joki mchepi ewe mbolo sandama. Kini tumeona tumechelewa ni katikati ya mchana. Aganganye langaragi bishop la yetiene. Na heshima kwa sababu ya bishop wangu akiwa hapa. Ola polo sababu kino tiene. Ama kuhani wote waliomo hapa. Aganganye na ibirari ndai na joki ndai karibuni. Na heshima nao lingana nani na walika karibuni. Merama ya nandai anga yeshu madaha. Mungu wa mbingu wa ubariki. Kura mgele ni kwenina bishop ya angangaisi ya ina. Kwa sababu bishop ana kazi nyingine ambayo inamzubiri. Akaenyeka hiyo katukun ametuheshimu kabisa. Baka nenyu na omegabao. Akasubiri mpaka hii sherehe ifike. Na kaina la isherishada ataka kumruhusu kufanya na kiama ili aweze kufunganisha ndoa pege tumasho mosirwa ndio ishoro ili tuweze kwenda sherehe huko nyumbani na janda balikiyo kama kitiangaji. Anasema samahani kwa sababu nyumba ni ndogo. Kage wale dalari ya mungu ndogi ae nungulie. Mwaka ujao maana tutafunga harusi chini. Sudo mungu ninaapo nune melakua. Ama siku sijazo ambazo kubwa. Kwa hall sabo na idosha yu. Takua hall kubwa. Madosho gala ruya ningaisi daini. Mpigia Bwana Yesu makofi. Kwa hundu kwa nyanga gara lao muna bulia na masho. Funga macho yako tunapomba. Tia aduma idomono bishop. Kwa hundu mwana kajire kwa renda nyel samberu. Wageni anaitwa Reverend Daniel Samberu. Na natewenyori Yesu. Ameokoka na mpenda Yesu. Parish Minister Ashu Olaitita ni Reverend Tongani Sani POMC Deni. Yeye ndio minister wa makanisa ya POMC Mbilikani yote. Maromon. Tuombe. Baba ushunda rasine angaida ngarne Yesu. Baba Mungu liye hai kwa jina la Yesu. Ile dashe. Tumesema asante. Imbirisi yo nincho yo ganolongsa. Etupa neema na siku njema. Ile dasho la ituriani. Baba tunasema asante. Asheda ngaraki angai na ishwa na kiyama. Asante kwa sababu ya Mungu uliyopatiana ndoa hii. Aitarasa kangai kinono gana program. Hii program imekabidhi mikononi mwako. Tori koita nata mapogi. Ongoza mchana huu wote. Hata danaka taki bwetero. Hata sasa tunapoanza kuanzia. Bwetero mena selenge wele mrani. Hapo enda kuunganisha kijana na msichana. Na itapdo wala itoria nindo zoeko. Wana shuka jidirishi. Kide dasho mpake nene kapapa ikitia. Umesema asante mpaka mali tumefika. Mwote ere toto Laitoriani. Maana Bwana umekuwa msaidizi. Rebi yankai nikifuko kino iye dana dama. Alimidi jina lako na kulinua mchana wa leo. Na itutu mengai teseriani. Bwana waunganishe kwa amani. Njo engai na boisho andarasi. Wape umoja wa milele. Nje ngishon sitai. Na na maisha mzuri. Nje nraisere sitai. Na kesho mzuri. Ubogilo ki oma yanadi nono nincho nilolinyo. Na chochote ya baraka unaopatia. Chosu ninyele marita vange dukta ngarne Yesu. Wapatia familia hii mpya kwa hivyo. Kuru huyo singani nore gulu nyankai. Mwongoze mtumishu wako kwa nguvu zako. Kuregetol kendepena kipinti denede gandisha. Hapona tumemali. Sasa hii ndo ngenjo yana shewe ngisi sabanganye takupa sifa na heshima. Ile dashi tumeshukuru Bwana pake ni mpaka hapa mugiro duaye maana tumekuona ngamnenga hii baba jina la Mungu baba kwa yengerai a Mungu Bwana kwa kayo na usinyati Mungu Roho Mtakatifu mononi kirubare to bogi ne imen maro shukrani ya Bwana makuu. Karibu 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 bishop. Asiye roho tena ndio anda soba hamjambo. Ashoni kajana nore ndokisida nasema kitu mzuri kashia na shei usikala kaila romano. Nashukuru mtumishi wa Mungu ambaye amemwalika aje sia shida karaki ben. Nasema asante kwa ben aja shida karaki indirai bayale. Asante kwa ajili ya msichana wangu bayale. Unijele sura sherehe hii ni yenu. Hili gasa lesi garole gato mono mieti. Haitaji tufanye sherehe hii dakika 15. Ame nyoro duwake kanisa. Yeri wake kuwa mungu kalasi. Amupedi kanisa mumekuja tu kama lasima. Na inabimi anjili desa. Inaishonda yu mungamale mga hii desa. Ndiyo maana mweshimu masa ambayo munapewa na watumishi. Yigo nungwe saa ni yu. Munakuja tu masa munahitaji. Niki kwe dunye nano aji kuhida mpako sanga. Na mumemuambia bishop. Choo usiku mwenyama marara mure lalaka na ushekisi mwema yolo ni nyana to. Nyinyi muna bahati amunge onana na ye. Asole. Asante. Kwere ndo yu warmaran. Wasasi wakijana. Uwe newe wa mama. Baba
Bishop kuja na mama ile dede yuo mahomera kuna gerende na mtu sasi wa msichana ambungana didangai na darasa lake nipatieni msichana wenu eh ting biashara nyi biwa mama biashara yenu iishe nyinyi muondoke wapi mama mama godei ambungana na darasa wewe saidi saidia huyu umshikie sasa hii mizigo hii usaidizi wa ni raso na kama unampenda ushike na kulia ashule asante baba shukrani kuna roho hiyo kali tupigie wazazi hao makofi hiyo usiende ama yale nilipiga la morali wewe una kitu utamwambia shemeji wako na mwende na mwehamba nasema pokea msichana nimewapa yaje mama na wewe mama ajo ase Repo kina wa are simu ni asena ni ashe baro shukrani asante wapigie makofi haya wazazi wakae kaje na wewe ndio asante rodu wakati sababu akile mmefanya ama mmesema kwa kinywa chenu kanisa imeshuhudia ni uje shamba ingesikia jengo hili na loishi hapo ndio baba nasa kama rodu ni lapo maro ni kujero mara tukaeni kama una kiki ka ka ni uje shamba ingesikia hili mahali yenu imefika hapo presida na marine nangai kazi sahi imeba ni huyu arabaje senye na roiwe kazi yetu asasi imefika hapo ni shorobi je magenge kwa nagara hizo jambo rangu ni nyara nangai wengi amen haistahili muingilie tena watoto kati ya watoto hawa maana imekuwa ni ya Mungu ni wa Mungu na ondoa ya gororba sai ya bara oramade na nativo mchungaji ambaye alikuwa anamlea msichana huyu wako wapi? Bora roba sasa hiyo gari anadira roba nisanya. Mchungaji ndio huyu. Wolo lo ndio roba nisa. Aidu. Na mwingira na yeye ndio sharu. Na mchungaji ambaye anapokea msichana. Na hiyo. Ndio huyu. Simama hapa. Anyoro yeye bagere ngi joga da. Ninya katwa kwa nika washirika. Kadeke ya sho lengo singalia kai kumayano la ituriani dangara ikidara mataka nigeya nigencho. Ashe maro sho yangai ndai. Mpige bwana makofi. Atoki sana na mikira maja na kaipas sita ya kanisa na sita ya Uganda ni na rohani ya boro ni na ra ni to ni sasa zingine ya ramba na rohani la boro ni na baka ki kera ya te baka na rama ya na kai ki ro ba ma sita na kanja kai na ki ki ro sia ni sia ya kai ni ni asante mchungaji ametoa ushuhuda wake ushuhuda wa msichana bilo siene kongai na ridanga na darasa jele Shika huyo msichana mkono mkabidhi kwa marosho yale yote yake. Pigie bwana makofi. Baba yanadaka. Mungu awabariki. Ndio ndio bwana. Nendeni mkana msichana kwa mchungaji wa kijana. Agara ikilikuwa nwana. Nauliza hii. Angaya loje no mpeana kana harusi ya Mungu anare. Ambara waina ndio na anagaba. Ode dela. Kama aira sasa uko kama hilo nani huyo anasema usifunge hiyo ndoa maana huyu msichana alikuwa ni wangu lakini ameibiwa arashoka hivyo inanaje maeneo na harusi yamo idwanyo rare ndo hiyo ama ni mzazi mgani huyo anasema hiyo harusi haifungwi maana sikukubali nikiwa mzazi ndio normal huyo mtu yuko hapa wajira hata ilo mara ni majina nyingine na harusi maana anasema hata huyo kijana staki afungiwe harusi nenemeti kama hayuko amero na hata langai nanye maana sijaona mkono wake igira yu na igira yu darasi nyamaza na unyamaze milele uliye hapa agora yu ndoan Benjamin namuuliza Benjamin kibelele nyo shindo yega wariye kenywa yami wasichana ubadilishwa usiku na majelo na nana ndio mara na bora ngara kinjori da basa ile nde ndio wabase ko na mimi siku si sijamjua msichana Aki yema uri sibuwa muma ni nono. Lakini wewe umemjua vizuri maana ni mali yako. Kaisho rusa siye mura jana inadirana. Nitakupa rusa mfungue muangalie kama ni yeye. Ya. Abeja. Baja mbaja. Aya. Ndese kwa ndese kwa. Acheni angalie vizuri. Balea bakani nye. Ile jura anya anigo shogin kai amesema ni yeye pigeni makofi endo ningana sikieni hii kagira laina na harusi na bomba na bo nafunga hii harusi moja kwa moja bwana rangajamo
Siku hii haitaki mchezo kabisa. Nyinyi watu wengine mnaombea vyao wenye harusi. Wewe ningekuwa wakati wa kuna nyinyi mikiji ngeresi ugezi imekuwa roniashe ba awe shupicha ili kurani. Kwa hii majivuno yenu mnawazuia watoto wakuja harakishe ndoa yao wafurahi. Haiko kuna gara ndio menarishara. Nataka watoto wapate hiyo nafasi ya kufurahi. Na waramu no na kuna gara. Kwa sababu watoto kia hawa. Mama kaji ni mbunga ni roki nondo kaya na iroki nondo. Msalimiane. Yara na narusa. Sahi muna rusa. Kara swali na kare gili kwa nuwa mariche ngarea arusi. Nina maswali ninaulizia maana ni tumeingia arusi. Na kwa sababu ninatumia kitabu ya Kiswahili. Mwene ni angalage na kira itumia asihore mbugwe Kiswahili. Ninaanza na Benjamin. Nide ya rote Benjamin. Na nikisema mimi. Na adamajo nano. Ye Benjamin atajasilia mimi Benjamin Langoi na kuendelea. Nipo tuwake gawanajo nano Benjamin Langoi nelo dogoya. Na aseme maneno haya mbaka mwisho. Nito hulomo mbaka mwisho. Njo ilomae. Mimi. Mimi. Yangani. Benjamin Langoi. Na kupokea wewe. Na kupokea wewe. Nani. Nikiahidi. Nikiahidi. Mbele za Mungu na mbele ya mashahidi hawa. Mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa kwamba nitakupenda, kwamba nitakupenda, nitakuheshimu, nitakuheshimu, nitakulinda, nitakulinda na kukusaidia, na kukusaidia katika ugonjwa, katika ugonjwa, na katika afya, katika afya, katika umasikini, katika umasikini, na katika kufanikiwa, katika kufanikiwa, na nitakuwa nitawaepuka, na nitawaepuka wengine wote, wengine wote, ili kukutunza wewe tu, ili kukutunza wewe tu, na kuwa wako, na kuwa wako, na kuwa wako tu, na kuwa wako tu muda wote ambao sote wawili tutaishi, muda wote ambao sote wawili tutaishi. Bwana anisaidie, Bwana anisaidie. Mambo shujaa leo ni nini? Daenda nisema na kupokea wewe. Ah, mimi mimi wewe nani? Mimi Violet Mashibai. Na kupokea wewe. Na kupokea wewe. Nani? Benjamin Langoi. Kuwa mume wangu. Kuwa mume wangu. Halali. Halali. Nikiahidi mbele za Mungu. Nikiahidi mbele za Mungu. Na mbele za mashahidi hawa kwamba. Mbele za mashahidi hawa kwamba. Nitakupenda. Nitakuheshimu. Nitakustahili. Katika ugonjwa. Katika ugonjwa. Na katika afya. Na katika afya. Na katika umaskini. Na katika umaskini. Na katika kufanikiwa. Na katika kufanikiwa. Mpaka kifo kikutenganishe. Mpaka kifo itutenganishe. Na Bwana anisaidie. Na Bwana anisaidie. Mambo shukrani. Nisonge. Nataka usonge mbele ndo nisonge. Amen. Baro jogoro la jori jeli. Yero obol. Mfano wa pete hii. Mora engeranya nyugozo elegisoi. Ni mfiringo na kiamana isiyo na mwisho. Nemera ene dumore. Wa kitu cha dhamani. Kaondo kiti etipa. Bete ni mfano woro rigisoi wa sifa siliso bora saidi sa ndoa. Engeranya nyugozo enge sisa ondo kiti na ishi akinore ngiyama. Matumaini wosiliki na umoja wa wana boshi ambazo uendelea bila ya kuvunjika mpaka kifo. Na kea ya maji ya ma medi engelarengi ya ma mpaka kea.
Kwa hiyo pete ni kitu kizuri sana maana inaonyesha kitu isiyo na mwisho. Naona origisoi na irogi sida ya mu irodo lyondogi nemere ngidingoro. Inawafundisha ya kwamba itengeni shoncheri. Hiyo mfano wone na kedanya nyugoro mabada katika upendo wenu na nyumba yenu. Na enogodi ya nyoroka odo nangaji kitu nini? Usije siku moja mkapunguza upendo. Eni bonuno na bolo nindo ngororo enyoraka na ama kuonana mtu hafai tena ashu pi ndo gigi aya mare kulieno kama lemishia. Lakini kama vile hiyo pete haina mwisho na wewe na nenele legi soi engidigoro wacha mwanzo wenu iwe haina mwisho wewe enyoraka nyi ndo meka meka engidigoro. Kwa hiyo sasa naone dada bwana harusi ninakupa ruhusa. Ola benya rusi aisho rusa katie ile pete katika kidole cha mke wako ipi orgisoi orgimo nino nenda mono nino nderode mishara anza muweke kuweka alama nikijolora hiyo kamgato kulia ni orgimo nino nenga tu ah tuji kuna wengine wanaweka nataka sasa ifanye juu kidogo vio kamera ikupate. Nebiye si daibe ye gidrum kamera. Yerode anana rara ingi gido reshe lingia mtu. Sahi ndi unaingia. Unaingia mteko andoa. Yanagare. Sahi. Na wale kito ya atalake diye kito na ikoti ya kada jere teta niki niki teki ya hali. Yoro ki apa ama anabaro kari kire li biru kumujino. Langkai dakati sabay to ya lulu irakuno ito kuji lulu ribu riyong kamu ayat. Mwaye mwye kya sasa. Mwere karna jene jo violet. Violet. Wale lebele. Abigide legi mojino lino. Abigide legi mojino lino. Orpede legi ama. Orpede legi ama. No lo lingo. No lo lingo. Na dangarne papa. Na dangarne papa. Wenen kiarai. Wenen kiarai. Wenon dok sunyati. Wenon dok sunyati. Nejo kadi sabo kene ime. Ime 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 ime. Mbe pindi wangu, mbe pindi wangu yake. Ndo, entidrai. Orgiso ile nye. Mama uwe na ujasiri. Amai norora yo tibida aroni manai kada to dale ne ki benjo dagi to ruga ha nilisikia watu akisema nje pole sana baba ni ngi ni mike mudi ganya kero de raga de kera si uta kanyangwa sana na unanyamaza tu ya tombo rodosi haya sawa enda jone de jumarira de kamera na jua ya kwamba mnatazamwa na kamera ama video. Na mimi kake na rayo lote jonjere wode sijeta apa misingira na wode ra sijeta apa ingira ajumo reche na hata wewe jua kutoka leo unaingia katika mtego na mimi dogeni ra ulote de bebe kile kai maana hiyo pete haitatolewa tena yenye biblia berele kwa na gejua roma dioko ha biblia nasema hadi kifo hakajaga bijene ta kwele pete apa kile kai ukitaka kutoa pete hiyo kuweka nyingine somo ndio ndio mimi ngani mejua roma dioko de anda hiyo nenda uombe katika pango mmoja wenu akufe ili uweze kutoa pete. Yake Benjamin. Mwambie Benjamin. Ndarura nibeka. Benjamin? Benjamin. Agara abika lebele lengi godo lengi ama. Agara abika lebele lengi godo lengi ama. Pia gor monne ke lengi ama gor mama lengi no soye. Pia gor monne ke lengi ama lengi no soye. Tata. Tata. Yangarna baba. Yangarna baba. Wenne jarai. Wenne jarai. Wenno dosenya. Yesu makofi mazuri. Nahitaji msimame mkiangalia pande hii. Pande hii, pande hii. Haya, wale ndo very good. Ashule msaidizi. Asante sana msaidizi. Kutoka saa hii Benjamin, pambana na hali yako. Hii ni nyepesi maana bado ni kitambaa. Kesho ni kato ni aunga ndio utaekelea kwa benga na mna hiyo. Ya wala kasarasa mazoezi na nene. Na hivyo ufanya mazoezi ilio nyepesi. Wala pagina nakata? Wanzia sahi. Aka hini mbukunagara wisai na machetingi ya mbukun. Nataka watoto hii awa wasain cheti ya ndoa. Ya kaya hini lopinilo ligandene. Na hivyo viti siandaliwe hapa. Kama hini kirata guwabana angiria na wamehomasa. Maana tunakimbia, tunakimbia. Nipo nupo kila nipo tuwa kitu choma rorono. Na wote wawili wakuja waende wakai. Beru mwajie saina na ardasi. Weze kusain cheti yao. Pera na ardasi. Hii cheti. Nenye kili hapa serikali ya rauni. Serikali wametoa cheti tatu. Ere nenye. Kuna yao. Ere ndoro. Ere ya maiki. Kuna ya bishop.
Na raya na serikali. Na pia ya serikali. Na ende sibwa na ngani nyina ndime kwa kaisho ndai ndebe ninyi. Na angalieni kama ni majina yenu ndio ipo ili tusiwape ambaye sio yenu. Ngani nyoko. Maana tunafunga harusi nyingi. Ya malaga amore kata suno adura na ande lafa ina iku mbole. Anabeba ma certificate mingi ya harusi. Kwa hivyo ben signed away. Ben sign certificate. Kwa yang karena ini. Kwa yang kameraman, na kwa yang rumah na kwa. Kameraman. Imeendelea. Kwa ni ujamaa kwa wadu. Tika yo kamera. Haya. Sawa. Aya, tak boleh ni ada. Fungguan yang pilih. Berapa nama title? Tak boleh ni. Ini title yang doa, sama ile ya shamba. Berapa nama orang bulu? Ini title. Jinsi shamba ina title. Ina senja title ni. Iyo title ya doa. Nare ni bejibejana. Na hii mkichoma? Anabeba. Ninabeba nyingine. Ya nabe hizo na ndugu ya serikali. Na yeye pia akichoma serikali inaye. Yako mere ni bejibejana kwa maana ya harusi, bejibejana mungu mgera na nafasi mpaka de Sheria House. Hivyo hawezi kubisha maana iko Sheria House. Sawa mama ni hapo. Ashole ngamba roche kwa ngani ngai? Upigie makofi mazuri. Sana sana best man maana unafanya kazi njema. Ijawa msaidia kwa kara. Walikuwa nasema shepuri kara. Hiyo Kiswahili msaidizi. Kiswahili wanasema walarero. Hiyo ngayo kara arenjembe. Na vijana wasai wanasema jembe. Shole. Asante. Mainyorora kete. Tusimame pole pole. Maisho ndembe yesaini. Tupatie hizi majembe wasai. Best man na best lady ni wanasai. Nyinyi mtaenda tu mkishikana. Endeni tu kwa viti zile. Kwa heshima zenu. Tanganyi dini, sahi mtakaa pamoja. Karibu niende dai. Karibu msichana wangu. Aidi shababa kuna garaba hatu. Awali nifurahisha. Maiwe yologo ya jarumari yele. Nilikuja kugundua kwamba ni familia. Kamera mana. Wenu rai kuwashukua hawa. Kamera mana na chelewa? Na ile sio kwa lomo hapa na munkera. Sina nune. Wale mfurahisha maana ni watoto wazuri. Na ile giro lien na vitu na jogo mayo ndio yana sio ngalani na mera ngaji ya harusi. Kaongelesha msichana akamwambia staki watu wanafaa nguo isiyo na heshima kwa ndoa. Ingine ya rudu watu ajo isidai yenge anda hao anda ndo na jo violent. Violent rudu ajo kae isidai yenge kisho kwa ndoje. Nimeona mavazi ya wasichana ni mzuri. Mara ile kinyo ni nyako mbulia harusi ndio dangara kile shoko ngani. Tunashindwa kufunga harusi singine kwa sababu ya kuvaa kwenu. Eji nende rungana kwa ngelu no raina ni nyingi shobai. Eti watu wanasema yani kuchaguo langu ndio kuvaa kwangu. Aga medune jolo ni wakale ngara si shore ba ndoto. Shetani ndiye anakutumia sio hivyo. Na mekana Allah kusiyanga hili lo hili lugalo lengi shobo. Naye Mungu akutoe katika mtego huo wa shetani. Asholeng magosho kisi njapo nagarangai. Sande tuwapigie watoto makofi. Ma erejo kibibu bosieti ya kwa naruma na duwa gini kuitari. Haya mutaenda tunyuma ya watu wenu. Hili na sisi tuweze kusai. Haa mabisho pasai. Hili nangaye kipe rarare nepo yu. Mungu wa mbingu waweze kuwa pamoja nasi. Awarani ya niku kiraro kwa nyanabalaji. Ajinsi tunavyo sign a certificate hii. Tunanena mambo mema ya mbingu. Sababu ya watoto wetu walio kuunganika leo. Mungu awaweke maisha njema. Awape watoto. Vijana na wasichana. Nao wafike miaka hizo ya kuona sherehe ya watoto hao. Jinsi wazazi wao wamefika kushuhudia hii yao leo. Na watu wa huku wako na wivu. Wako na wivu sana. Yaani na kayo le lomoro kwa wende mije kuona. Anaongea hizo maneno yote ya baraka. Haya, Violet pamoja na Ben. Violet pamoja na Ben. Nakurudisha uwanjani sasa.
Agra shugunda enkiwanja. Nini tuwa kabidi title yenu. Yaru moja irasanginda title yini. Ando kwele nambi lango mikiri mekijeru. Fungweni mlango mana inatueka joto kubwa. Joni muangali hawa watu. Hai, ashi. Kwele rana nama na entita yini. Sahi, bindi wangu. Magai shuru salungi kilo. Yandai naba bara mama mbawe. Okay, kwa mkono wa kulia. Ami ojo kanyo rele lo para lo. Noka sahi. Nei naba itoli no. Hiyo title yako. Ndai shaka na shumi udoro shimo mandi naba shumi shodi alwadi. Wewe ndio unajua venye utaweka. Mwe wewe nipe na kasi maro ndo ndanga rabi kilo moki yoga. Ngoja tuone jinsi utakavyoweka title yako. Yako ne ikasi ni kwako mama. Ole sia ideni no. Na rabu asahi aseta. Eh na ujivune ukifanya. Akugendia bando je naje mbaidi ambao ndo biasa. Maana kuna wengine wanasema walikuwa wanasema hautafikia. Eh barakia to. Wacha waone pole pole. Ndio sawa kitu mgeendia herumisho namba madoldri. Je ule uko pale dirishani. Fanya pole pole. Ben. Eh, ndio jamaa yule ndiye ndiye mmoja baba wa na. Na jamaa kwa pale alikuwa na wifu. Anasema hautafika. Ndio sio mungoradisha baba yule ndio. Baba na wewe Ben fry fry. Wacha kukasirika. Ndio la matita ya ndio kwa Ben Smart. Naona huyu msichana kwa Smart na anasubai. Mtoto hataki sura ya kasi. Ah, meiwe ne room sura ya sia. Mtoto anahitaji sura ya kupamba sana. Ah, kila ingora dola jo. Kila hebe hebe. Yera ndio ndio ndio. Tunakusubiri tu uweke. Ben anamuuliza kwani ni wapi? Eh? Ah. Waje tuone. Kama ni nje ya sanduku ama ni ndani. Wacha tuone. Angalia tu. Angalia tu. Iko vipi galagala hapa? Namna hiyo. Mambo inaendaga hivyo. Asante bishop amemaliza. Ndio mashule gharama janadai. Naweka vizuri. Maro shoki ngai gagira kwapo. Pigia. Oh, sorry. Kani nege le kutu mono. Haitaji wafunge wakunje magoti tuwaombe. Una pea no violence. Abeka ta kona gara ngai kinono. Ingine runo rende ngiyama. Ndio mede ngine runo rono ajite rwa. Tabo longu seti. Tabo londa munot. Ya ona ajanyorora. Baba mari ngama yulo bugunor boke njo mera minusu ajontere kanyaba bege ya made kage njo meringa daranejo njaba bege ya made aide lejo ngai na ido sinyaga ro sarge le yesu min jage rumyo lo riwa ne merumyo manga dinta wajengarisha na kunagara wala baje no won merai nagi ya manyanga ina idirwa tangar no la itodien ara maya ne ngara ya megen tanka yengidero no rosi daj no rolo ngama lege nyor telo marili ewo Megara mabu angabora nino, megara mabu alabora nino. Bodere shede nengere na pena, tangar nola inorien. Ora baija nolo, hijuro mingile bunyangai, ligin chomom ligin dimi. Na adangkarnya baba, wene kera jona dosa nyadi, mari jomokin na ime. Hijuro de jomokin na ime. Olala ngele siluamu baba dejo. Ngele siluamu. Wai kura, kitu mama ketaka. Acholing. Kayu ni roni alaka kayu. Mtamke amepata kitu njema. Neno rosio Mungu adoa. Amepata kibali mbele za Mungu. Ore ngidone mbalora. Mwanamke si mzigo. Ni musiki dio na biega lola. Na si punda anayebebeshwa mzigo. Neme engidua maudi ya walomani. Na si kakasia tu ya mtu. Ore bidu mengito. Ukipata mke. Na genyo Biblia northern toki sida. Bible inasema umepata kitu njema. Mera ya mkangwala yu ni limiri kito. Hakuna boma ya kijana asiyekuwa na mke. Na hidi mwalai bidu wangangwala imedi yegiro. Mwanaume wezi kutoa boma peke yake. Lakini kuna mafamilia wanaoga ametoa nje. Wale ndogo naye ni shimjaga la kinone baba. Wale ndogo naye ni shimo leng. Kile imemfurahisha. Na gejo netu to mungu baba. Nasema amepata kibali mbele za Bwana. Wana gebi ndume girona gejo ndio geber ashe. Ukipata mke mbingu inashukuru. Nakaja bana ile ndio ya mama. Maana ni Mungu ndiye ameanzia ndoa. Wale ngaji Yesu ndogo nika rasana kani za pia na sudo iongera. Akili tumefanya wazazi walipopeana watoto. Na mama injongera hiyo.
Mumempatia mchungaji ama bishop. Yaani walapolo sana kera rudi dudu mimi na jamaa. Kama mchungaji ambaye anaunganisha ndoa. Na ipo na ndoa ripole yenyewe loanganisha. Akawaita wachungaji wao. Tendelo na rako na gara shida nanga. Watoto wakiwa na shida. Endo lijor pastor ile yenyewe. Mwelezeni mchungaji wao. Endo likikunda kera. Waambieni best man na best lady. Kage mendo mwenye ganda songo rendi da la la gorore didia minyali na ngara ina. Lakini mama yake msichana usiende kupiga kelele kwa sababu mtoto wako anapigwa ama anapigwa usiende mbele mama yake mama yake huanga mino. Maana hata wala labda aulini au tengenezi wale wamekuja kwako. Ndio ni ngara inone Ukitaka mtoto wako aishi vizuri mahali umepeana ndio operana hayo wala yulino watengeneze wale vijana wako wamewaleta ndankera wafanye watoto kama maji na ndonyo nono na ibanga waongeleshe kama wasichana wako waliotoka pole pole na poke mara kebo ndine bwanga kwa nani mmekebore nene si wako hapa Si rahisi upate mama mkwe mzuri kwa watoto wa vijana Anaenda kupenda msichana ambaye ameolewa Anachukia ule ameletwa kwake Eyu na daga na genge mi kuma Na hiyo roho ilaniwe kwa jina la Yesu. Wale na roho ile ndio na dilo. Hii nyumba ambayo msichana huyu amekuja. Rama yana na mama. Huyo mama anabarikiwa. Mbona ni pangapi ndidenye? Ana kama milame toka hapo. Yeye waidi zo. Efale na meingia. Miagu miade mori jino ro. Hivyo hauna upungufu. Kinyaga ngaya ishaya ina. Mungu amekupa mkono mwingine. Tanga mai na ina. Pokea hiyo mkono. Wale na garai. Huyu mtoto yedi wagani anabaino na gani amata ako tu kama Mila ama Esther engera idena ni mtoto wako gera gangala no ngera ana tu hiyo upungufu ya watoto ni lala akiwa na hiyo upungufu ndo neno na baro yino na ngera roro ni kwa kalishe muongeleshe kama watoto wako hilo liye wa muongeleshe ya kama yegu na waambie sitaki hii ambaye ni kenningi shogage imi ngera roye labda anati lakini haumuongeleshe ndio simi na sana na yo Wacha kule matunda ya mikono ya mume wako. Amu ya baba ina shida. Maana mna hiyo shida. Yego amekitwa sebe nimekula maisha garaja hiyo. Hao wengine wanasema wamekuja tu wanipatie nipike. Ndio si ndio nina amu ya baba. Wacha wako akupee maana unao. Yakata nyese ni nyembe ya maliko lenye. Hii ni wakati wake mume wake amshughulikie. Ndakatekaje na Paulo ni dabadini. Siku moja ukiletewa chapati. Leja hasa ame lazima. Shukuru maana si lazima. Kaga mama ipo tu. Ni nyana lazima bega ni jamani huyu ndio ana lazima bega namletee chapo aga majuno ni jabeni ni mwando yuno lakini ben hatusemi hivyo uache mama amgana kama yuno mbaka ngamlaki maana wazazi wanabeba baraka yako kaka kagera irauna rasa beba nyama lanadilo natoa huyo mama asisumbue msichana lazima bijo lugha jengera lazima umtambue ni mtoto haiji jana gara yule mtoto ni mdogo ndio ni mbeyo Ana vitu mengi ambaye hajui. Na mayolo kakasoba. Mayolo kakasoba anakitubwa anama kakutiei. Hajui watu wa huku kama wako kama kakutiei. Na wale nikuniengara nye nikuniengara nye nye. Maridye. Mustema akiolewa mapelepo kwa nyumba yake kule. Niyo meara ninyo mafundisho na hifundisha nga watani. Hivyo hana mafundisho ambaye mama mungu amemfundisha. Niyaku makosa katoli. Hiyo ni makosa tu tunaona. Kure yuwa bigera mbisho. Sisi tulipoa. Ndio mwingi ndio ndio ulikuwa ngasa je training au nini? Mke wangu ameingia training ya mama yangu. Nero ndemaji. Akakaa pale. Na mwingi alija joki. Mama yangu ndiye alikuwa anamwambia, "Wacha shengara yeye yamwemu. Sande mwanangu umefika. Wako ni nene nige yama. Lakini huyo ameokoa. Mwana mlo gwaruda kwa shoka. Angalia maana ni simba tumboni. Kenyenda. Anakula chakula. Mendo mori jana mama gekiarije. Usimpunguzie maana atakupiga kwa hiyo. Leo leo unagaraia jo kumbe kisebe leo. Sasa huyo msichana atajua kwamba huyu mzee ana tumbo kubwa. Na huyo mdi sabu kimaro na jaradika. Hivi anapika safuria kubwa. Akigera rangereza na udoro. Lakini watoto wa leo wana hiyo uongozo. Nilikia kaburoni ajira jela la ajira ya mkebogom. Wengine namwambia angalia kijana wangu ni mbaya. Odumani lengoro sio huko. Ana asira ya mapema. Kage ndiye bashare. Lakini ukipishana naye kidesio kibora hivi. Asira yake inaisha. Leo leo unagaraja jora bado limeenda na jumesikai. Sasa huyo msichana anajua akiona ameakasirika. Nado unajua bashare. Sasa yeye anashuka na pingana naye. Itengene maji. Maana amefundishwa. Ajua lajaba na galoro kama lola yule. Sasa muambie story ya kijana wako. Amori yego mbio. Maana ukipenda usipopenda Nede ngera yu. Amekuwa mwanao.
Jesus Yesu. Bwana asifiwe. Yego mganga. Ukipenda usipopenda. Ndagara ino. Amekuwa mwana. Na nedawa. Na ukicheza naye. Ndiko bonwa mari enili. Familia tutakuja mahali ulipo. Ndiko bonwa arie. Nakuja kukuchapa. Aje kijera bala kisirani ya mwe gwa basi ye merade enena. Kukuambia wacha kisirani hata ulikuja hata usiwa hii boma. Ndiko ngiro nadi ene nanga nyenye. Kuna mwanamke kwa hapa ambaye anaishi kwa mama yake. Baka ndani ngogo. Hata ule shosho. Ngogo maye kwa raba. Shosho si ulikuja? Era na baki buiroro tuo. La bado mnaenda mpaka saa hii. Kana wanaanza nje kulienda hivyo. Wacha wengine wakuje. Ana ngani nyewe ziena. Maana hata hiyo boma sien. Amegabala. Situati. Namba jiromaro mbingu kwa babu aje shule. Simameni tuombe ili mweze kwenda nyumbani kula sherehe. Baba kile dashi. Baba tumekushukuru. Asherehe siwele Ben adeneko ovayane. Asante kwa sherehe ya Ben pamoja na Vayane. Ndio kishomara mereme sherehe osiwalino ele. Wacha mbingu iweke alama ya kwamba hii ni harusi ama ni sherehe ya tuwa. Wakienda nyumbani nebo adane ubisho wakunywa wakune mene mbili sinode nebo neema yako iwe pamoja na aranya poki kwenye nimekataa kila aranya poki kisirani nimekataa kila kisirani haile hibo jangai janga mwale nina nema ulinzi wa mbili na Yesu marejimena wajina la Yesu na kushukuru. Nyo Jerusalem Neje amangira yenga Engai na ribiro yega waria wadama Neje amangira yenga Ayara rikisi liga rengai Neje amangira yenga Uso ilama iburo nino ribiro yu Neje amangira yenga Togi gara amangira Karango yengema Madala nula saguro Anabirana nuogi gara Marurgilu nori lenge Boirareye engaya Urene na manira lunyo Jerusalem Eje manira yenga Engai na ribiro yega waria wadama Eje manira yenga Era ringisi liga rengai Eje manira yenga Uso ila maiguru nindo ribiro yo Eje manira yenga Mangari lara lindwara Madoyo Hey! Madoyo No! Madoyo Amanira Engaya Urene na manira lunyo Jerusalem Neje amanira yengai Engai na ribiro yega waria wadama Neje amanira yengai Pera ringisi liga rengai Neje amanira yengai Uso ila maiguru nindo ribiro yu Nena gom nena, ay bozo ge wona yendumo, la juwa.
Oi oi lesha o me manya imeleno Oi oi ize jo ndugus na manyangu kuni osana golgolole nemenga dinyolaringoi no shege lesha o nemede menyengera odi odi menyengera tawali yai menyengere siralga uvei tigilu nyol mosilo bobo oi lesha o me indo nyol dao na joiro me gisulte na yusha Ay, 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 ay
tafadhali. Hamid, iwe safe. Iwe safe kidogo. Aye aye aye. Aye aye aye. Mama shoti zuri kabisa kidogo. Tupande kidogo hapa. Aya, aya kidogo tu kidogo. Aye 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 aye. Aya, pinda kidogo, pinda kidogo, pinda kidogo. Zunguka na mwenzako sasa, zunguka. Shika mwenzio bana. Shika mwenzio, shika mwenzio. Eh. Twende kazi sasa. Haha. Aye. Naona mama hapa kabisa hata anafurahi. Anafurahi kumshangilia. Twende kazi. Aha. Oh, oh, oh. Eh. Aya. Twende dukwani, twende dukwani sasa pole. Dukwani pole pole. Dukwani pole pole. Studio, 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 mambo iko vizuri. Mpige makofi ulioko kwenye ukumbi. Kamame, ni ambao mko kwenye tent. Ambao mko kwenye tent mmekaa chini, simama tu kwa miguu yako. Zima katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya neema ambayo umetupa Bwana. Hii siku imekuwa ya ajabu. Na wewe mwenyewe ndio umeifanya. Mwokozi wa uzima apokea sifa. Kufikia mahali tumefikia Bwana wa uzima. Tumeona uzuri wako. Tumeona wema wako. Tumeona baraka zako na tumeona uzuri mfano wa mwenye mamlaka. Asante Bwana wa mabwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo mwokozi wa uzima tunaingia reception ambayo tumeshaanza tayari. Bwana wa uzima elekeza pia. Elekeza mpaka mwisho wake. Neema yako itawale Bwana kwa utukufu na ukuliona ndani ya jina lako. Uweza wako Bwana wa uzima utawale kila hatua, maana umekuwa Mungu tangu mwanzo na utakuwa Mungu hata mwisho. Kwa Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. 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 Yes, we appreciate mchungaji Urepo kwa nafasi ya pekee. Amen. Wadada wote tukae pale. Wadada wote next. Alafu nilikuwa nimesema wale vijana tafadhali, ile nafasi tulikuwa tumetoa hapa tafadhali. Kama ni kijana tafadhali naomba unyanyuke.
Wapigieni makofi, makofi mazuri sana. Asante sana kanisa letu la KJ. Congratulations to Barnole. Yes, my barna nako tunafanya kazi pamoja. Aimwa radi jale na roknaji Benson walekaria. Oh,
Sasa wao pia wasikilizeni kwa makofi mazuri. Asanteni sana. Asante sana Dominion. Mungu awabariki sana. Pio pio wako wapi? Jiandae tu Dokolo. Reverend Dokolo atasimama. Dakika mbili. Asanteni sana. Lalara yolerani nene ishi wagia wangana wanya ngerangai. Awalio mjua wamepewa uwezo wakua wakawangu. Lalo isi ligi angahi nene. Wale wanao tumaini jina lake. Oro iwe vina mere yeuno reki. Walio saliwa nasio kwa uzao ya binadamu. Ashwano le. Ama ya mwanamke. Lalo yosesi.
Na neno likawa mwili. Nero ndiyari wa yu. Alikaishi ndani yetu. Nige radua ila rai rabela gabala na lana mashu. Amama yani hori. Walio andaa sherehe hii kulele bila kuogelea masho ile kamati walio andaa sherehe hage banga silango yalodu ya ndomono nyenye langoi pamoja na mkewe wakuje kwanza kaga mai bo kama yana kanengwa mera na ngai najo ni kuwabariki tu munaenda amunja mpatia nafasi lakini anasema hatuna pesa ya kwenda kushona hiyo neti ndio barando gini Simamisha. Aya. Yanale jalasa ene bile muna nangolo yangola. Ando yo binga igini. Meisho anda yanga itu bolori na alume. Mungu awapatie hena. Nyosha mkono msikana. Meisho anda yanga itu bolori teine. Mungu awapatie. Meisho anda yanga ila yo kondro ye. Awapatie. Meguru kunye egisho ninyi ana yanga yana jeriduru rongo yangana rekeneta yanga. Amen. Yangolo londo lo. Ama garibi. Aya, wewe sije niwe na lolondo lyo. Hapana endo wero hilo. Yansula. La wei ya bega na ya sawu. Eniwe go lolondo lyo yansula. Amen. Eniwe go lolondo lyo yansula. Amen. Meisho andaya ngaila yo gondo yi. Amen. Meje ridro la yo glinya na banyaga angalia. Na ishu anda ya ngai. Amen. Yangu na moyo kuyabede ni kasikasini. Hallelujah. Woo. Kama dolo yungu jeni. Ayaya. Moyo kuwa. Mata oyo kinya yunaga unagana nabati. Unagana nabati nangana nganda. Hii nilika ya kibaki. Aya. Yungu nilika ya kibaki. Moyo kuyabede. Tenguwa kwa mwe kwebe esola. Meisho andaya nga hiyo ishoi. Wala hiyo kinisho andaya nondo hiyo. Meruli ya andaya ni manga tiyo inafundai. Nata kwa hini inafundai wele neto olwele oyolo yangai. Yangona nakona jo na kwa mbuko. Nijojo kusini. Yanda mashariki magharibi kasikasini kusini. Amen. Amen. Bayo lo nguru wala sumba obule gaga yolo yana. Hallelujah. Amen. Nama yuna na gol gulu leigena. Andro yo ginga ibinyine. Deni gogo sina gogo gogo. Asola do ngana langai. Amen. Mishi anda nga idumoto. Amen. Ende mesho. Amen. Ko duwe di meri zanda ibanya ngana mangadili ni. Amen. Andro bulana na bulo gojero ayara. Amen. Asna la idro yeni Yesu. Amen. Wabula wanu nganaru hili la wanu nganaru wala la mweleka mati kamati wali andaa shere hii la wanu nganaru hili la ugyolo biya nyeni amu siyokope hii nilika ya kibati ashwondo ronyindai ele biya bawa munga hili la wanu nganaru hili la ugyolo biya nyeni angala jara mare hii inua mikono yako kama unishikilia kasi hii lala yeni leyi yongasha ama shere hii ele pianga hii inua mikono yako meisho andaa nga hitu bodo eni mwari yonu yonga hewa lasa hii Maradu anga ini la deuntai. Meru ya iranda ili mangati. Meru ya iranda ili wale la lakali la ene yoruga jiloloro kul. Amen. Jiloloro yole angai. Amen. Tangar nala irori ya ni Yesu. Yangu lorde yungu yolondo liyondi shukuru. Kwa sinu uwewe ina esola. Amen. Ene merisho. Amen. Tangar na wale la deuntai ni Yesu. Amen. Nata agedi angai enge yange rangai zene kortai. Amen. Madara na mangati linyi. Amen. Tangar nala irori ya ni Yesu. Amen. Yungu ye. Keje nalo. Keje nalo alasain. Alasain. Yemwari alasain. Mishu andanga ashariki. Teni. Amen. Anga nalo ibari ya Yesu. Amen. Ando bulanga ne Yesu. Mishu andai. Anga ilo sojua. Amen. Ashi. Mishu anga iwe. Amen. Kwere bonga ida gwengere ne. Yote alishikilia sherehe hii. Maradu angwa nyaga ngai. Na macho ya Bwana imuone. Nige maya. Na akubariki. Na kujizi ya le. Na si macho tu. Mbwene. Macho. Ya baba. Ya Mungu. Na ninaira kralto inyo onye umapogito. Maya niendi ya metengeneza milima na mabonde. Meisi sinalenga ngai. Amen. Ya uwe la lobo unira ujo malienye.
Olo ya duwa viyoga mashu. Waliyetoa mali yao. Karibu, karibu na leo nungana na shuhuda wa karibu. Wa harusi hii karibuni. Na amini nukosi ya maia na alende raga raga ti. Na baraka itangulio vitandani mwenu. Kwa shini raga raga, merea geji Yesu. Vitandani mwenu, awe pao. Shumada wangu wapa naibwasha, wajoro hii. Aliye umba ulimwengu na dunia na mbingu, awe pamoja nanyi. Kama nagi alimwanaji. Acha aseme majina. Ajinga kuya rafastai Musa Odokolo. Anaitwa babu mchungaji Musa Odokolo. Na mai ili kwangu. Kwa aya wasi asi. Ya ara ule kasimba bakino. Haleluya. Amen. Anor na nongai. Nampenda Mungu. Na mai ili kwani ni kwenye ndio. Asikuulizi. Anor na tote. Jinsi nitaka viompenda. Tena ni karibu. Baka na ile kuti. Baka ni kuti hivi. Haleluya. Amen. Ya umeara nware. Adara ga jobera mwana wa adara kumurudo. Yeye kesho ni yule mwingine. Kule mwingine mwingine kule. Kidogo tu. Yeye ndio ameandaa sherehe kwa siku ya leo ndio alikuwa steering committee. Ole mile sema machache. Aya sera ayara sera da kwa link tanganyit. Tarogina ala wala wala sa. Kariko wara bodwa. Lana na kolola mara rang di hirwendi tro. Loye yo. Porgi janani aja na suba bogi. Ara roga jong kona ji. Ara suba bogi. Kariku no leng murua aja na murua ngono ngo robili. Ne na shugo na ala abu yale. Konges. Kita nyua jiro yong lagi yere ngiri yada. Minda na gana ngiri yada na no longa gabe jumpe yolo dugo ya. Aja na baba jiro ro ne ishua. Abai nama leni kita na bagi bagi mau ambil kan arah rumur rumur orang mahan. Arah rasa nama bagi yang arah mari yang leni, yang orang mana yang ini, di rumah sana leni ya dua, mana naik lulung yang arahnya lah. Ada gak sole, ada lo giring arah ke, hari pasang kumu. Pori itu alon aling sama ya dulu na ni, pori na pori hiu ke mana guru orang negira, orang na wae bunga na anak jiru na murua. Nih lo raya baju pori na re. Jaldari lusuh juga raba rampe. Nai nai kan ngamma bapa ada dorje ni. Bukan musimnya engineer kadaiu. Tada mungkin yo yang gaya rampe ni jaldari yang muru lorban apa. Kaki kiri jalan jalan. Nanti kimbang mungkin nova jalan kuat. Jago tiomoni ye. Bangai yo engkau kita jaldari ni. Kerana ni kerana. Pori nangkai jom guru roki arah namba aku mana kerana dilihat. Kerana ramasui. Iyo lolo nangko ro bili. Emi iyo lolo. Niki arah na rampe ana bagai nanti kenyata. Anda damu, na gea amu na geir pasti. Ini ada damu na negara jengko mono, na damu na mujuang jengko mono. Ada asole. Ini lagi na niki tuh moro de. Kalain, de mesa de gei, ada ni mizing energy dingin dah. Mende niki jangan lori. Mizor kue ni. Amu na gambali ke na mesia ini, na ralolo kue lagi. Nara marah ni orang mana la, lara kore ini lagi. Na ini lagi na naikibu niki balik ke. Na ada ke, ada bagi na ini merama yang nangai asole. So pigia mwenyekiti makofi, pigia mwenyekiti makofi kabisa kwa nafasi ya pekee ya mashemeji kwamba kwa niaba ya shemeji machache naye pia dakika mbili. Ashirole. Mese ziangai. Mero unaipo nje. Basi ashirole. Naraki. Kaya kuruka ya mpiga kwa nipi pila yana naraki. Sawa sawa. Pajira nekeni join. Kami mana yang itu? Lado asyuling, gerakan. Simpan apa na? Kalau kuah, kaki yang kain ni apa lagi? Mana yang kain kain? Amo itu belia, siapa kalau mana yang baik? Kain kain ni kata, naik apa? Naik orang junior bawakin, cina baik, ni yang kain. Wahai amu mesir yang kata, ne, ni kita bagi lu boleh kan? Nae nabe kita jadi tu. Amu, orang nabe kita tu, enau semeji. Niro biar kau, ni kita jual tau bo, ni kita jual ni yang tangan mu. Air hebel awak boleh ngau dengan mana? Pasta Musa, amu. Kira mari lah, orang apa yang kita boleh? Tumnya tu kaya, ni darah macam nak kiri. Nampaknya yang kurangnya permainan. Nampaknya jauh naik entisoh.
Niki jalan dari sini ini hamo, hamo cukup ini nama yang, ini hilang apa kali? Kali orang macam mana kira? Kau yang mana ni? Niki mana bantai? Kita dua nak bu. Nee nasi bagi nanti orang ni, kalau mana nak kali? Aja ni orang lagi ten, kalau mana nak kira nak ni ni kita akan awak mandi. Ani entri sama ni ding. Nuri itu, saya nak tuju beliau orang Nuri berani melonjo, yang tuh sedai. Yang okey kan? Kau ini leng, amu no nih juga sedai juga. Bukan nama jogi, kamu nama orang mana? Amu orang mana orang numpak ini? Yang gua rado, ini leh nuaku, bukan siapa. Entri lah dua jo, era bayar nih tuh sedai. Yang kamu yang geliza, bagi amu main ayam bahu ni kan rob. Kamu nak nak bina nak pokok lagi tu, kamu arah ye bintu arah sebelah ni mana kerai, naik nani lagi tak payah, pokok dah. Naya aku ada terbawa masai, kau sawadi nak buat ni mihai kerai tu, naya kesoman. Kamu nak kesoman kerai, naga sawadi naik ni mihai nak kerai tu, kau mana sih nak rasa na na sawadi melayu waki, mana yang kerai? Kaki era nama apa ye? Nada nala beralai ni, awal nama apa ya? Naya naya lah dia buat apa ya? Naya lah luaran, boleh lor ni gunanya graduation ni je, ini the degree. Anak ni ni je. Merah, mukul mukul itu bu, niat tu ada kasih boleh, pernah ni apa ramai ni begini. Arah pun lo jangan aku boleh ni na, ni lo na jalan aku boleh, lala kita mana, ni tu boleh aku mui. Ya, orang dulu masih, kaki itu ni pun cuma mui, kaki haruskan asyik itu sur. Ni naja, mera mera macam mana kaki oleh, mabe, ada macam romba pokin, rombe murua, romasyoi, mera ni bo, naya macam mana kaki asyoli. Amen. Pijeni masyemeji makofi, kupande wa dada, sante sana, bwana lekeni kwa nafasi hiyo nzuri. Ni bo ndiyo violet, naya si anarisha radio. Nak melayan indah yang lain kurian ni, nishom melayan pohon. Besisia solen. Aishogian arisha kapalu mai tambua lehitak lapolos sabogin nuti ini wedi. Peron itu adu di negara ini yang bayar napake. Nah, awamun naga berasa bishop, reverend, pastors, nuti ini. Nada mero dua rabu ni. Apakah sudah jadi ro? Ada yang masuk. Nah, nusul mereka je bu, ada biaya kita. Kamu kira macam mana? Orangnya dah banyak ni. Karibun ya ni. Karibun ni wate. Nama kau sugi kau lahir dari kain, nama kau sugi kau lahir dari kain, nama kau sugi lahir dari kain. Kau lah bolos tapi ada lah ben ada yang lah umum. Mereka macam mana lah curian ni? Orang yang biro kau lah, mereka macam mana ni? Basi, mungkin jangkai layu untuk ye mau. Dar nolai curian. Nah kadai kita roda na lo kubur dia lo, biki gue edip, sama yang yoga kaya serian. Asyur lo, Mrs yang kan, agen pasti Joseph, Olivo, kaya sa F 50 lagi mana? Merah merah dah angkai. Amen Mrs Yos, aji robusta ino anara lagi lo, kaya sa POMC tegal esirua, tenewaji, ashe. Ben, upongezeni kwa makofi, pongezi kwa makofi. Watumishi wa Bwana, upongezeni kwa makofi. Karibu arwarava yani, amora arwarava yani. Wale nena redo dio bishop, wale nane na olola, asho wale bene, kanyo anave ye, moga na wale bene saibu wale. Mesis Yesu, aji na Pastor John Kasinji, nati kanise Dominion, Teluminyo Siniti, ashe. Amen. Makofi, makofi, makofi tu. Tumepewa mikono miwili na Mungu, mpige ni makofi tu. Itakuwa ni vizuri. Amen. Mrs. Yeso Leng. Aje hapa sasa David Orebo. Kanisa na Jeep Bethlehem FPFK dia lolo rogoro. Kama yeye ndiye anayo. Amen. Amen. Mrs. Yeso Leng. Pole tangaza na ajira Reverend Simon Sokoine Nara ole Selengia. Na sisha da kanisa na Jenny AC Kamali. Wewe ngoro nyalangwei na nani wasojera.
merawale langwe na urugu yale ne agwai wona ranga ranga na maso na jo merama yanda le yene ashole. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa mchungaji Wilson Msikeri, natoka KG Kimana. Na tumekuja kusema pongezi kwa sababu ya sherehe hii. Mungu awabariki sana. Amen. Ajili ya Arbasa ile na garage ya Nyombe, Agape Fellowship na Ramayana Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naitwa Pastor Meshack Wambua. Na hudumu na kanisa linaitwa Faith Mission. Niko hapo Loitoktok. Bwana awabariki. Amen. Bwana asifiwe. Ajarpasa Simon Karaine nafanya FPFK pale Amboseli. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Naitwa mchungaji Simon Suyanga. Nimetoka Loitoktok kanisa la Kenya Assemblies of God. Pongezi kwa mgeni wa heshima leo. Sasa majukumu ndio hayo, pambana. Wewe ni mtu ambaye unampenda Mungu. Sasa utakuwa unaimba kidogo unarudi nyumbani. Barikiwe. Okay, lunga na langa I found and ra of life at international. Now when the back dollar along with dinner really good or bishop like. Amen. Merci yes willing. Haji John Olenogi Levi. Asushoronga ni sane AIC na karaswa labrani lena kira bauri amasho bege shipa na igisho ogisi angaya nashe pongezi junior boss tangarage anarugwara. Mungu awabariki sana. Amen. Mesisi Yesu amairo ignoropo ngana lenga hi mairora na nuna lenga ke aisho yodo nikiria munye meroro ke kona kara amo irudwe rumoki babu ayeu amolala mare kage ke ruo koko Mrs. Yesu. Amen. Amore ndomono ni aina ngarke na walangoi na ko maisho koko meguroro kiyo amo elishibe sini nyoleng inyodo ka warie nejo alaka ala iroro ke kona kara na ko amarosho kiko konkai ke geralo tu iroro ke ndongana la kai karibu koko. Mesisi yangai, mesisi yeso, mesisi yangai yang, kai subaro lai dua hari dia naga na, nama gerai tapi sini. Mesisi yeso, ayah gua dua orang kara jual tunggore lai langgoi. Nayu nai dua hari aku naga rai nai yamu, wale dah marisara nere nene, mesisi yangai, agar aku jogi langgoi lai wendiro narama jananda yangai. Kada yendi rai esiba irodwa ilomurani nama yela na yela ndasar na irodwa benga ndasar nguroro awo moni ntaye nyorata na imwene diangai ndo nyori ndo iweni amuna gara mayani ndayo la irodiani wo ngurai na rasar ni sebo ni nyangurunya mutunwa yeduo ke dola jo nende rwat kinjo gi rwat mogure di e rwari diang na ti di alo ndonyo naisi siangai. Enang kang nenda uniru mengkamulak, niru mengkara, tene esi mungoro langgoi. Misi angai, langgoi yare siye. Nama iyo niro dia mama nese kwa ngamu nore anto manoni. Toro noloshi agero ne iliara, ne ya niru nro ya nguru nye nengari yekena. Na anincha nikitibiga lori gawe angai. Merama yananda yeso, niagwe seri ya nire nebo angai. Amen. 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 Wasinala ino sana mwabunu. Amen, amen, amen. Ya mesi dai dai na. Pemi go show go light dak ngaiki. Mas yoro re yo bayake la greta nap langoi tene benditai. Ai to gaga ajer na de jola ro yer dak karibu. Ana shoto ra bayani. Me gore dura ra ro murani. Bagi na ni mo shan da gate. Ni mo ke yeti unjing kai kana ko nai ni. Ai ra ra na ra wore bi mo dak shomi. Nige ngore ngaiki lazima yobe ya utoki amara dura ror payat ai sinajo ki pongezi ole ngara ki ni ronywa ngiri rola likironi to singolio rejo na ile kai singal ngai dene ore ragera nya nilo shoma geni shugunya mo erara rara lazima bitiam
naiwa genajo pongezi oleng ndaipoki rare tangaraki nitingiria ora kenangiria ta inotito ora kenangiria ta inotito tangata igirara ngiri irarote mpaka niponunu atumengia masinyati agra ya shipakinaisha kenokilungana ko banji enotitake nangiria ta maisha ore maisha nageti ldoinyu netinongoto na kejor maasai ore irkarati ngai na bona ke gonja osho ora kede nello ne osho le lokatari andai tarupokirare na enote ngiriata enote mbalikino enote nyorata peru pirumurumu ale shatu or mare sidai naramayana ndai olaituriani ngarai ai ntadoi cho ya nyeta olelino ore sie ni nyoru ntomono nino ya nyeta pokirishata ora kene ni anyoro shi kristo ya nyeto lelino neja ore sie ne ni nyor ngai tonyor ndomono nino neja nagara ndai yor mare sidai o mayana ne mayane ishwe ni tumurumu misho ndai ngai mayanat pokino shi na ishor mare ta lelo nyor misho ndai ngai na mayana ta ngarne yesu kiti tenebo aitoki ikoke ndai kulie kumok kiboida to berere nata mayana ndai olaituriani embonga sindo iwo kinyor mamoling langoi mungu anakupenda na ikinyor siye yu tonyor asini nye yeyo katukul norodu ndomono ni na ore anakias na iyoloye ewalate ngomuno ewalate ngomuno na ora mo kinyor yeyo tonyora mingwa gara ngara gini nore ndomono ni misho ndaya nga yor mare sidai wenchi kwa iwe serian wengishu inado na bore mayana da pigieni reverence ni kuonyesha kwamba ni mtu wa maana na hii kitu mefanya ni kitu ya maana sana. Aroriho mayomero kidogo aina hii yashoma saa kage itudigara kengunungun kengunungun asa digara aina hii amarula na hii ngoka aje inara nyagwa lagi ne pia mo dumore na rele me ting subugwa la rwa di timur gara lagi jana ni ondo ye aina ba ge ngoka madwa na hii inara osimbolyo le moirana nipoku kurohe mai kwansa poke mara sala pas ore na ta ko yeni aya ko mo amu ke mi mai ro grano ma na ro no ne bongo ngonda age pa ga wi mo mara na ne bongo ko yeni para ga sabu ro ma yara pi asi bo singolio Yeah.
Hello. Egrani mno. Para na lo single le ngoko na ya madu ajo dongo gijo na yo single yo. Nene initiate yo sai. Nabe ga gi odi je ne ngi ndip ne kranya more su bu na anda ge o single yo. Anda ge. A gna igru me ngurma. Ora ge ba anda ma ne bi go single yo na ranye me do yo ngolo. Nago asole ai na shoko go mero ngi ndai. Tolega yo polen ba romo la ngo gojen. Very good. I had DJ Pramo. I'm not going to be. Very good. Well, now, let you know it's not the number of an episode, Bishop Nayo. Ndefu na sasa inaelekea kilele. Daina ndio ya kalangoi
ora kuna rungana pokin kedish ya kams this a witness ha jedar baya ara to ayu ni la na sa ni mena bakura ma te isya ara la gan na ko ro kada la ha ro baya ni na wala ngbe ki nyam malu bela rasa ni yang rasa ko ga ni ara ro ayu ni la ora no den ta ka de poke tangara en te baya na ara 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 ngare na mali ara ju ga kan dai ka de puni wa Ara Eji ganyo ba me ngi la no ji sinya me ngi jo ngola ba yeni ira jo ngola rasari amai ho ngi hu abare ngi ya ina ina jena ari class 5 he ma ha ba ya mu ngana ba ni to shi e ke jung yo ngi ina ba ji amai ra jo ngana ra me na jam ba yo ro ngi pre na ga la jo ma ni ki ta ja ta ga la jo ro na na sa ni ba na nyo he ko na ra na na ro na ga re ba mo ngola na ki hu ra ba pe ku la me e ter ba ya na ka ra sa da ra mu la jo ngol la ba he ko ja ai ja ai sa ma ji ki na ga Ini rumah ini harus ada nengjor ya langgoi zawadi ini rumah keki kakek nengjor sih lari kembali jo jangan moja-moja orang nang ala beralai dari yang kau komoru gua naik wagen dia nih dah hujan dia hujan ini kayak amugi ara ngau hujan dia nero nang kau komoru gak bisa nanya mau rosinya naik kau koyai nawo nih dua nang no showing kayak goleng dari yang kayak kau nari nih woi nanya no nih woi lerone jadi kibe Gendi waisi ma waleo langoi pabana nol jore injini angadayo ondai bogona ra bauru enda suba bogi enda suba angaigil mara rana nungumo golenga mo hamira nyasai kage ndo aga mawa na risara ipongeso lenge elamaringe ju na de ipongesini iraduana media wagenda anganye sapo kinjora randai endo ya mana nanda asa kage iria wagenda anda yambonga amelele maisha sai ndo naanza aya kana risha rajo asholing ndo ngana ko ibunga yoga ngai namo ore na yoga na ndolara ala igwana ni ora basta or kulye kumo nigira rigi jana ni longa ile lenang bara yora oi romot yo gidi kek no bo kitogi nige asira sigi hibage namo anga ngai robera yo ana meneja dara gidi ashela bura langa bo na ye bisha ke da sho lede ye ya mu shoshi yo kan kan sab ko le wala ge e bigage yo mere do rci ni ge bolo ge se bolin
mera akija asholing asholing na engineer na gora ka maruling ndai wori raro jorela yuli ele basar amuru bos la yali jo hagenda na narum nafasi nairo aje yagenda yori nanu bari ne na ne amuru hotsideri na shei nairo hanoro lo wani limu ene ene migile musibar wore we nati pairo lo ke barua na ibunga ngaina omara ari na ngare we nati nada ngarege ye baba asholing ai ai ri baba aya bushi raga pa korna kara dara jo asholing asholing amri ye wa wore ne bo yo kari boling ashi asholing dine a ore ramo yola jo ore en yago mc danga ngala bran nya mono leng a dia wage ri le kai baba li so don a oso jera reverend okolo anga roma yo le na mai don ni boro ai eto shoki nga ke lawa mi gran ro so da ke dwe jo ne no so Ela dirou. Aí era só ela ali era, aí ela que mais foi porque quando ela vai ele e eu. Dirou, naiga da vai do naira porque. Aí ele jogou, ela ali daí na. Moro chorou, apa, ela na seria Asholi mba bangu ashe itwa dolpi arya gara gara balgesi abala maiwa na shorobe ye enjala ni gomero na kidogo kidogo begubo zawadi no samana karibu wala ni jala samana na la gwana le koko ono rogro na si ro nya ri bulani to mono imel ne mo de sia gagare ya hemo ritaro ni jidolo ejo ra ya gagare mpalai ni ral daba Ashole, ajo rasida no ashuka nashe, temu geni wa heshima, leno olong, robarnoti langoi, tenebo randomono nyenye, orugulio rungana li urutambuwa irine, laira shiki no vile nyana, lananu itasa itambuwa na nagara, oribisho pio ziene, kwa stanipo oki, oramari, lele tasar shorela yapa wore negosi oljorela injinia ngadayo ligiri ya munyala uroshai wonu ana tuase ne jalo lo itu bulutwa yo ngadan na bagi apa na itari onkop e japa meitaro yu nendara matakinoi aina sapa kena mona ling kenda agyal tu kan yang kiteng ne kenda agyal karai ne kenda agyal tampa ne kenda agi biashara ka ke golo ling ere de yo ben karai ale kai tu kan yo pinai kan ja na be nyo aja ma ras na homo ba ke ni rayar ma sani Nelle uri ngana na kire ngenye. Hinya bundi joro joro yore kona uli po gini dindile ro papit. Ana iya ke. Ni yesul ro papit. Na ni nyana ro masher. Na ni nyango tin nangeju. Nar na ke. Nelle kanga le kai mongu. Ida iki angkarai. Pare ba na ngare na duo kera. Ne ne nyana ra. Engelana polosa. Neu dana muke. Na ninya rasara lang kulie ore be shuka ka nyenye ne le tjungisho ne la jo na gara ine anda damura angolo ngina bonu amum mera matakinoi ene gaja langoi lai ne la ga lai ra ya gara ya moneja amum mera matakinoi ne na mama ni na je ne wei Iya gara mapa na eke maya. Wacha nikuulize na nikuambie na nikupe mawaidha. Usiende kupeana Ben achungwe na mwingine. Nimela iraya Ben. Amne ramatakinoi, nimikaja. Nimidharo yu. Hiyo njio ya kwanza.
Ore ne musho. Ejoro ilangai tenkubuko erkerembe. Amatua etomono ile. Orkerai ile isiet. Nernake ninye olarikoni orkingi. Pala mayana langai oji Daudi. Nenjo. Apik nanu enkai dokoya enanu. Ashudu kwai. Nenjo naita ninye enkai na etetene ai. Amule naiko neja. Amule naiko nyo. Kena koneja nema igusukusieki nanu. Bisi yeso. Wacha ni tafsiri. Mwenye baraka. Kiongozi wa Mungu. Ambaye amepata upako wa Mungu. Na alikuwa mfalme. Aliketi katika maisha yake na ufalme yake yote. Na kitabu, katika kitabu cha Zaburi. 16. Mstari wa 8. Akasema ya kwamba mimi nitamweka Mungu wangu mbele yangu. Nitamfanya awe mkono wa. Kwa sababu nikifanya hivyo mimi sitashitikishika. Wana sio sana. Yaani ayuna jilikuwa ndai. Ama sana ile ninangaro sigilia. Kutane na punda. Ambaye anasukuma ile kitu ya kubeba mizigo. Yaani yeye ndiye anasukuma. Mizigo iko mbele na punda yako nyuma. Shuhuda. Kwamba nimeona ya Mungu kwamba ukiweka Mungu wako mbele. Hata ukiangushwa siasa, Mungu anakuweka mbele zaidi. Mesi Yesu. Mungu akikuweka katika kiti ya serikali hata kazi. Watu wajaribu kukutoa na hautungishiki kwa sababu umemweka Mungu wako mbele. Alafu na wasimamizi wako watakuwa na kikapu, watakuwa na kikapu, wakae standby na kikapu hapo. Asaidiwe kuwa na kikapu msimamizi. Pande zote mbili wakitaka kutoa zawadi kwa sahihi. Upande wa mashemeji, upande wa msichana, upande wa kijana wanaweza wakatoa wakati Mama Newton pamoja na kikosi chake wakijiandaa pale. Itakuwa vizuri tafadhali. Kama kuna bishop, kama kuna reverend wanataka kuzawadia zawadi itakuwa ni vizuri. Wakati wanajiandaa kwa ajili ya chakula chetu cha keki. Wala wazazi, kama una ng'ombe, kama una mbuzi, yeye kidogo, una kondoo, haya wapo hivyo. Hai hapo mpige. Asante naye ametoa kondoo kiki, asante. Aisha sina niangashia. Asante naye ametoa ndama. Mnaandika hiyo. Sasa kwenda kwa wapi? Basi si yeye. Tayari ametoa ndama. Haya, ara sana no. Bage mpaka bello tu junior boss. Aro angera inei ashere lambo ilai ae ni rana ling nade ya nagera ye yase ai hiang taka ibu gira re yara ngishu nono ge yara ngajino kage wale lengo rogai na ishe ngireng engashe nanora arus mara nenya sawadi na isho aisho meske metuwa ngombe ambaye kabi ae manano enganashe mamalu. Aisha sana mpende. Asante Langoi, mwekepasta. Uende kwa pasta uchukue kondoo. Asante. Tunaendelea tayari. Mambo iko vizuri. Ben, nyangaina ni tu akarari kino. Aisha sana nungu. Thank you. Unaandika, nafikiri secretary anaandika mambo huko. Unaandika mambo huko. Secretary, tafadhali. Secretary andika mambo. Dada naye anataka kutoa nini? Karibu. I hear kia ajivagine sawa hingide magine ndio huyo anampa mbuzi zawadi nyingine ambaye kitambo kina Mama Newton wajiandae pale. Leteni zawadi. Usiondoke tafadhali. Mrs. Yeso mara unarai goji
Aji ngoro Naomi na iwa rombo. Lango yara wango lengu. Eti ya rondale. Karibu de njira. Ashara ngoro Naomi. Endiro ala ye la mama boror. Ngoro Naomi. Hore na. Ela wasi nyana mamengo langoi. Tadwa. Ashaling. Aya ore nemero box apa. Lodi. Aya jiseme tu, aongee tu ajiseme. Hello. Mimi sengai. Kaji na Sebu. Tunawapongeza sana Ben na Mrs. Ben. Mungu awabariki. We wish you all the best. Anyari ya Ben. Hello. Ejina. Hello. Asha. Ore nama sewe dana dino na ndira iboro. Ndi agama. Unaito kuna inlo so apa? Kuna inlo. Kal inlo. Doyo anata kusema kitu. Okay, ore rasinde yo. Na agia rasa wadi nigea utwa. Selega jawab ini mana pun yang melakukan ini di wajib dalam lah. Enam rajin aja yang koko mana yang ajaran itu yang diterai. Ya itu kita ikhwa kita. Kita susu juga sebenarnya mungkin ini sebenarnya nak dalam. Awal no. Dahulu dalam na ikut biar no guru diende. Ibu na bela juga nyonyati. Dahulu na sawadi na narasi yang koko merah urin ada yang koko. Asholi. Asante. Asante. Mama Caleb tafadhali naona anajumuika hapa Mama Caleb naye anataka kumpongeza ndugu yake kitu hapa. Asante. Kuna watu wanaitwa. Familia Mama Caleb. Pila. Ndio pila. Na pila ndiye anapeana hii. Haya Mike pila. Tumefurahi sikia leo, uncle, auntie, we wish you all the best. Very good. Very good. Bado tunaendelea, kama kuna wengine wana zawadi, kama kuna zawadi, tafadhali. Anataka kuongea kidogo, mpe mic. Anataka kuongea kidogo, Caleb. Okay, mimi nitampatia mbuzi. Kale umetoa mbuzi? Mbuzi. Mwandike kale mbuzi pale. Ndare. Ashole. Tigala la gaju zawadi. Endiara. Bado ni kipindi cha zawadi. Kipindi cha zawadi ndio tupatiane mic. Ndare pia ndio nyenye nyamle sugari. Tukiendelea. Ndio ngine. Mzee kwa hapo nyuma yako. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Joel Vaikirowa. Huyu ni mshirika wetu wa POMC na mimi nimekuja kama chairman wa POMC Kalesirwa nikaleta 2200. Asante makofi kabisa. Hata kama utaki kutangaza nenda tumsalimia Langoi, nenda tumsalimia Langoi. Walla yani lengo yanani. Washa mosu nenda. Hata kama ni basha nenda msalimia Langoi, hata kama ni basha. Sasa kazi kwenu wakina dada wenye keki, uongee kidogo ndio tujue namna gani. Kama kuna bahasha nenda msalimia Langoi. Kama kuna cho 363 nimekosea 363 0724 718 173. Ule mtu ana pesa kwa mtandao, ana pesa kwa mtandao. 0724 alafu 718 alafu 173. Asante wanaohusika na hii chakula kiko hapa mbele. Sijui nani atasema 2-3. Atasema 2-3. Nani atasema 2-3? Amen. Kidogo studio. Sasa tusikilize mama. Tewa hawa marusi. Dajina na yake chief ya marala nyindu naragira nyai romiragi. Sana naka tuwekewa ngoma safi. Waletwe mbaka hapa. Tumelewana? Iyo ya Langoi? Sawa. Chaba sirigo ya Langoi ya lafu wakunye mbaka hapa. Tupate kukata keki.
Wamekuja mpaka wamefika kwa nyumba sasa. Tumemaliza pale kanisani. Na sasa Langoi. Na Shimbae na Ben. Karibuni sana katika nyumba hii. Kukata keki inakutoa mawazo pale kanisani. Na hii sherehe ambayo tumekuwa nayo hapa ya kula. Hii ni karibia kuwa vile jamii yako itakuwa. Na sijui kama mna furaha. Mna furaha? Na mwini? Pongesi. Ara siengu. Merama ya nangaya ngayi. This is Yesu. Ore roka kaa. This is Kori. Ore ngoroka kaze nchomere. Na wali mpilo kwa nyamba ya mmakale. Langoi na nashuko. Congratulations. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Majina naitwa Rose Lamnyak, mimi ni rafiki ya Ben, congratulations. Basi kwa majina pia ninaitwa Mrs. Nganja, Spencer Nganja. Mama Kale ambaye ni dada wa Langoi, ni mama mchungaji wangu pamoja na Reverend Lalashe. Na pia ni rafiki, ni marafiki. Kwa zaidi tuwa watumishi katika maisha yangu na pia ni marafiki. Sasa nilipoamua nije nikate keki hii, nilifurahi tu maana Langoi ninamjua, ni mtoto wetu mdogo. Na wakati huu, nitaenda kukata keki. Hii keki
Noni na meta meta. Sawa. Hapa mbele imeandikwa Mrs. Mr. and Mrs. Mr. and Mrs. Bell. Sawa. Nashiba. Leo wewe umepewa jina lingine. Unaitwa Mrs. Hiyo ni jina ya heshima. Sawa. Alafu sasa Bell na kusaku hata kuchezea hivi hasa unaitwa Mr. Ona, leo Mungu amewapandisha. Na sasa kuna keki hii. Hii keki na mambo mengi. Hii sitaongea mengi, hata kuongea labda mambo matatu kuhusu hii keki. Hii keki ni rembo sana. Inaonyesha upendo. Kwa hivyo ukitaka goma yenu ikae kama hii keki, ni lazima mpendane. Sawa? Biblia ikasema upendo usitini wingi wa dhambi. Kiasi hata nashiba akiwa na weakness yoyote, hiyo upendo wako inamfunika. Na ni hivyo hivyo ndivyo Beni. Kiona tu ana shida kidogo, naona udhaifu, bila alijiona bo. Naona ni mtoi. Hiyo ndio upendo wa hii keki inatufundisha. Bwana asifiwe. Alafu hii keki ina mambo mengi. Imetengenezwa na mtaalamu. Na akaidecorate hivi. Na hapa kuna sukari, kuna mayai, kuna vitu nyingi. Lakini saa hii, nasema nikikwambia kata maana utakata hii keki, huwezi toa mayai. Sawa? Huwezi toa unga, huwezi jua unga ni gani, mayai ni gani, maziwa ni gani. All the ingredients zimekuwa mixed up zikawa one. Sawa? Inatufundisha nini juu ya ndoa? Wewe una tabia zako ambazo unatoka nazo kwenu. Na lawe yako na tabia zake. Sasa leo hii, najua hata mlipofunganishwa, kaambiwa kuwa mmekuwa mwili mmoja. Sawa? Tabia yako inaoana na hiyo nyingine na sasa nyinyi ni kitu kimoja. Unaelewa? Alafu pia hii keki ilipitishwa kwa moto. Ndio iwe hivi. Huwezi koroga hiyo mkorogo na uachane naye hivi. Ilipitishwa kwa moto ilivumilia mpaka ikaiva. Ndio mama isimame inahitaji uvumilivu. Kwa sababu kuna najua nyinyi tangu muonane ni smile tu na sikumeka silika. Lakini kuna siku utakasirika kuanzia leo. Sawa? Sio nywe hivyo. Kuna siku ya kukasirika, kuna siku maana si nyinyi mko wanadamu kama sisi. Kama nyinyi mko tofauti? Hapana, lakini inahitaji uvumilivu. Bali mjenga relationship lazima nyinyi lile. Unaona? Hiyo ingilia rolling. Na ndiyo sababu ilipishwa kwa moto na ikatoka kitu kizuri. Tumeelewa? Alafu sasa kuna hii kitu hapa ambayo ni chuma. Imetengenezwa stand ambayo ni nzuri, inavutia na haiwezi kufunjika hivi hivi. Sasa hii inamaanisha hii boma yenu lazima muisimamishe juu ya Yesu Kristo ambao ndio mwamba imara. Bwana asifiwe. Watu wanaojificha ndani ya damu ya Yesu. Boma itakuwa tu ikipita. Lakini mimi mtaonekana kama mmesimama. Bwana asifiwe. Hivi katika kila jambo, mimi najua ujana, ujana ni mzuri sana. Lakini leo mmeingia katika maisha ya ndoa. Na inamhitaji Mungu. Unaona leo? Hii yule anayeyote. Wale kwa marike bebe mmoja nasho. Bele ndo jotengai, ndio jotengai onde. Sawa? Ndio shagiri kwa kanisa vile jiranye. Yo ba mimi kaya mimi na pendeza. Amo eyo nchangai. Sawa. Leo lazima bibi umone. Kashiba. Na kuba na ke stoke kesha na gamene. Hiyo ndo ndenga kwenye leo mmoja. Unajua? Sera mara rangi yake ndio ndio shangaa igoji. Sasa taenda kukata keki hii. Alafu pia kuna keki nyingi. Hao watoto ni wakarimu sana. Wametambua uwepo wa watumishi wa Mungu ambao wamewalea na wakatokea wakiwa ushindi. Pia kuna keki ya wazazi ambao pia tutaenda kuwapatia. Sasa sisi wengine, sisi hii ndio keki yetu. Bwana asifiwe. Hebu tuwapigie makofi hao watoto. Tuwapigie wana harusi makofi. Maana keki hii ni kubwa. Keki hii ni kubwa. Sasa naomba kukaribia hapa. Alafu kuna wasimamizi wenu. Mliwachagua maana ni marafiki, si hivyo? Naomba tu hiyo urafiki uendelee. Na
mambo ingine ya siri wanaweza jua kabla hata mtu mwingine hajajua. Na naamini hata wao watawasaidia kusimamisha boma yenu. Sasa naomba ushike hii kisu. Lakini kabla hatujakata hii keki, nani anaombeanga chakula? Nimbali sana. Ushike donda jiani. Anasema huyu. Kani ni mama ndiye anaombea chakula. Lakini kawaida anasema ndiye anaombeanga jikoni. Mtaitoboa, mgini ikikika, mnaitoboa, mgini iki, mbaka hapo sini. Makofi mazuri kwa maharusi ya mia. Wakilishana wazi wazi tukiwa hapa tukiona macho. Refusha shingo. Wone kile kinaendelea. Washe, tangoji. Baka nikute. Baka nikunulimu. Sasa, tunataka kuona wakilishana. Hiyo ni ishara kuwa nasiba ya talana nja na hata wewe utalana nja. Sawa, kila siku unahakikisha mume wako amekula kwa yale masaa yaliyofaa. Na wewe unahakikisha hiyo nyumba ina chakula. Kuna mtumishi hapa amekuambia tukuanzia kesho. Tukiingia tu tunaangalia wapi? Hey, Roshi Mwari, abayane kimwaji. Yeah. Ngai. Ndio unakujamba hivi. Ikiwa kwa mama hata unataka kujua kuangalia jua. Kuna leo unakuja tu umebebana. Sawa? Na sasa kwa sababu hii nyumba haitakosa chakula.
tunataka tuone mkibishana. Na sisi hatukuwa mahali mlikutania. Sawa, kuna mtu alikuwa? Sasa mimi nataka yule aliyeenda kuambia mwenzake kuwa ninakupenda, nataka uwe mke wangu, nataka uwe mume wangu, aanze kumlisha mwenzake. Haya, karibu. Sasa tunamwona Langoi akimlisha mke wake na shiba. Naomba tuwapigie makofi. Sasa wewe ni mimi. Mimi ni wewe. Wenda wenda ni wangu. Rafiki yangu. Sasa ni wakati wake ambao pia atamlisha mume wake. Utahakikisha umepika chakula mapema, chakula kizuri, unampatia. Atakubariki. Hiyo siku yetu ipo. Aya sasa nawaambia nashipa hiyo nyumba kila wakati uhakikishe mume wako akila chakula kuna kitu atakunywa sawa maziwa ufichie maziwa sasa Mungu atawabariki hata watoto watakuwa wengi lakini bado yeye anahitaji chakula chake kwa hivyo hiyo nataka nipatie Nada wewe mume, lazima mbona nashuka. Wakikisha ile ile kama ni dawa ila programu kwa kulini nini ile na gara na mosha nashuka. Sasa nataka hiyo ndio maziwa. Okay, sasa. Ya kupatia na hapo. Haya. Pole pole, pole pole. Oh, my God.
nimesha wapatia wasimamizi. Na mimi nimesema hajamaliza, mimi mpaka wamalize. Sasa Langoi anapewa maziwa yake amalize. Aya sasa wakati huu wataenda kuwapatia wazazi. Wazazi wa kijana na wazazi wa msichana alafu wachungaji. Kwa hivyo watatoka wakizunguka hivi. Sisi kama ndio ndio sawa. Watafute wazazi mali wako. Watafute wazazi mali wako. Ninaomba mimi swaje. Wadada ambao ni wakubwa kiasi. Njoni wengi tu. Njoni wengi tu. Kama kumi. Tusambaze kila mmoja apate kitonge cha keki. Keki. Umeendaje? Tunapila. Changamkeni, ita wadada zako hapo sasa, mchangamke pale. Changamkeni pale, sambazeni tonge. Sambazeni ile tonge la keki. Tunaendelea kufika tamati. Na bado hatujafunga kwenye kile kipindi cha zawadi. Langoi anapotembea kwenye maeneo, unaweza msalimia tu, yuko na msaidizi wake hapo, atachukua zawadi yako, atamwekea vizuri. Harusi ni kwamba umekula keki. Harusi umehudhuria mpaka mwisho. Harusi manake ni kwamba umehudhuria mpaka mwisho na tayari umeshapata tonge la keki. Kwa hivyo tunaomba kabisa usiache keki lako. Hata tonge lako la keki ndio maana ya kuhudhuria harusi. Umekuwa kwenye ibada, umekuwa kwenye hafla ya hapa kwenye reception. Basi pata tonge lako la keki, useme kwamba nilikuwa kwenye harusi ya Beni. Pata tonge lako la keki. Maiti wako hapo, watatembea kila mahali ili kila mmoja wetu apate ile tonge la keki na mambo yende vizuri kabisa. Subiri tu mahali ulipo. Na pia usiende, tutairisha kwa maombi. Tutairisha mkutano wetu kwa sala na maombi ili wakati unapoenda nyumbani kujiandaa kwa ajili ya ibada ya kesho, basi itakuwa ni baraka atele. Kwa hivyo usiondoke, pia unapopata tonge la keki usiondoke. Tutairisha mkutano wetu ama tutairisha hafla yetu kwa sauti ya maombi. Usiondoke. Nasikia kuna keki ya wazazi, tafadhali akina Langoi, mtembee maeneo haya, kuna keki ya wazazi wanapelekewa. Ami mama rano yeye mo. Arongi ara singole ni nare. Sabuki. Singole ni naja. Wimbo imeanza. Thank you, asante. Atongela kwa hilo, aekewe mahali, Kamera. Apelekewe Gadenji, katafadhali. Sawa.
Naomba tusimame wote tukimshukuru Mungu. Bwana asifiwe. Wangapi wamebarikiwa na hii sherehe? Hebu tumpigie Mungu makofi mazuri kwanza. Mungu awabariki sana wamama ambao wamekata keki, imekuwa ya baraka. Na wote ambao pia wamefanya shughuli hii faulu, Mungu awabariki kwa sababu ya hiyo nafasi. Pelekeni salamu manyumbani mwenu na tunawapenda. Hebu tufunge macho nikiomba. Baba mtakatifu, Mungu wa mbingu na dunia, kwa utukufu wa jina lako tunakushukuru. Mambo makubwa uliyoifanya wewe, hakuna kitu ambapo inazaa mapooza. Hata kwa ajili ya vijana wetu ambao wameona leo, tunaamini kila watakachofanya itafanikiwa, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa maisha. Na Bwana, kwa sababu hiyo, bariki kila mmoja aliyehusika. Kwa jina la Yesu Kristo, neema ya Mungu iwe juu ya kila mtu. Uzuri wa Mungu kawe juu ya kila mtu. Wanapotembea, wakatembee katikati ya damu ya Yesu. Wakalindwe na wewe na wakahifadhiwe na wewe. Maana wamekanyaga mahali palipobarikiwa, na wakitoka watembee katikati ya baraka. Yawe njone dangai amuyanga ina rasa kona. Ore kipo esukori marida lenye ndagara ruwa amayanata. Dangarna ala irori ya ni Yesu. Baba kidase. Na de Yesu Kristo. Kilo mono mare de bokin. Amen. Kama roshi ganga ika ikido. Amen. Kwa kutumana kare kia kia.